analima miwa Western. Kidero, Kidero si mkulima. Kidero anafanyanga business. Na how comes unachukua Kidero, mtu si mkulima, unaweka pale yeye ndiye anakuwa kiongozi. Kama unajua wewe ndiye unalima miwa, namwambia Mr. Ruto hivi. Wakulima wakujia wewe na unalima miwa. Uwezi chukua mtu ajie hata miwa analimwa aje, anaenda pale anakuwa kiongozi. Eh? Mtu kama mimi sijui hata majanjai nalimwa aje, sijui. Alafu unachukua mimi unanipeleka central. Umejua kitu gani naenda kufanya pale? Nita make sure hizo kampuni zimelala chini. Juu mimi kazi yangu itakuwa kukula. Juu sijui yule mkulima anasafa aje. Walichukua Kidero wakapeleka Mumias. Kidero juu kulima miwa. Yeye kazi yake ni kukula na minister. Juu minister ndiye alimpea kazi. At long last nini? Mumias ilikolapse iko chini mpaka leo. Nataka kumwambia Mudavadi. Nataka kumwambia Wetangula. Hata wale hata tujui niongee na nani. Juu mtango Wetangula si mtu. Mudavadi pia si mtu. Atuli sasa kichwa yake ilisharuka. Yeye sasa hata hataki kutetea watu wa Western. Kuna mtu Western. Umejua hata kama wanasemanga sisi wajaka. At least wanasemanga Raila. Kuna masaa Raila anatutetea mbaya sana. Hiyo ndio dhilisho tunapenda Raila Mudinga. Na huyu kijana unaona hapa. Nyumbani ni nyumbani. Kuna masata wewe uko na unga kadogo kwa nyumba yako. Kwani utapea jirani? Juu hati Biblia inasema hati love yourself as you love your neighbor. Uwezi pea jirani kwanza, unapea yako kwanza ndiye uangalie ile ikibaki upee jirani. Hata sisi lazima tusibe kwanza. Ndiye tujue watu wa Western wako aje. Eh? Mgeni hawezi kuja kwa nyumba yako na sibe kuliko bibi yako. Nataka kumwambia watu wa Western hivi. Lazima warudi chini. Lazima uangalie nyuma walitoka wapi. Hakuna county ama kuna region iko na makampuni mingi kama Western. Zile makampuni ziko Western zote kama zinaweza fanya kazi. Hakuna mluya unaweza pata kama ako hapa Nairobi anafanya kazi ya jua kali. Beta ulipwe 500 per day lakini unalala kwa nyumba yako. Beta ulipwe 16,000 kwa month lakini unalala kwa nyumba yako kuliko unalipwa 20,000 na unakaa kwa nyumba ya mkikuyu hapa. Ni ukweli. Nataka utufanye hesabu. Mtu analipwa 20,000 Nairobi na mtu analipwa 8,000 nyumbani, nani anaishi poa? 8,000 juu wewe unapewa 20,000 umeshapiga hesabu. Kikuyu anataka rent yake, hataki kujua. Eh? Umeshampea 3,000. Eh? Ule jamaa amelipa 8,000. Kitu atafanya kwanza. Wacha nichukue 2,000 ninunue mbuzi. Unaona? Nyumba lipi? Mboga pia lipi? School pia wanaenda kwa public school. Ni bure. Si kama hapa Nairobi public school ni kama kwenda 8 km. Unapeleka pia private school ni expensive. Hapa ndio utangangana mtoto asome, upende usipende. 20,000 hautanunua hata kiatu. Mama yako pia kwa nyumbani anataka kitu. Kila siku akupigia simu, mama nitakutumia. Nitakutumia mpaka anasema, "Ikikataa rudi nyumbani. Ukufe kama uko karibu na mimi hapa." Ndiye nataka kumwambia, mali imefika. Sisi kama wajaka si lazima tukue president. Si lazima. Si lazima sisi ndio tukue president. Kwani watu wa Central wamekuwa president for how long? Ule former, ule mandevu. The late. Ali rule karibu 15 years. Achievement ya Kenyatta ni nini? Nani anajua? Achievement moja tu ya Kenyatta. Achievement ya Kenyatta ni kuweka Wakikuyu wakuwe maskini. Sababu gani? Usiseme ati kama wako na manyumba hapa hati hawa ndio wameshika uchumi. No. Sababu gani Kenyatta nimefanya Wakikuyu wakuwe maskini? Samba sote sendo ni zake. Samba sote ni zake. Hiyo ndio the reason why Gashagu akiona Uhuru ameona enemy. Juu Gashagu anajua tu mama yake angekuwa na samba na Kenyatta ndiye alichukua. Hata wewe ukirudi nyumbani ulisikie huyu ndiye aliua baba yako. Wewe utakubali na yeye? Eh? Kama nataka wanasema hadi si ukweli. Sasa hii ukienda kutembea unataka kwenda kwa kaburini ya mzee ujua ngali si kwa wapi? Langata. Mtu kama mzee ujua anafaa si kwa nje. Eh? Asi kwa nje mtu kama mzee ujua. Tulikuwa tunaona tu kwa TV. Mzee kama unaenda kaburini yake ni Langata. Langata hiyo unaona zile vitu ziko pale. Ni Wakikuyu tu.
Hiyo ni umaskini kwa hali ya juu. Umaskini kwa hali ya juu. Hata kama wanasemanga sisi wajaka, mimi naweza piga tu mdomo hapa. Hata nikanguka hapa saa hii, one by one nitapelekwa nyumbani. Upende usipende. Ni kweli na pesa sina pesa. Aki ha, nitaenda. Na sijui vile nitaenda juu nimesaa kufa. Na Kikuyu saa hii utasikia terere. Na ngata iko nafasi. Hiyo ni umaskini kubwa. Rudia hapo. Hiyo ni umaskini kubwa. Na wanajigamba huko kwa serikali. Ya nini? Serikali inasaidia kuja lini? Sisi tuko position. Lakini kuna benefit unapata. Hey, nasikwa nyumbani. Ile siku ya mwizo natoka karibu juu, nikisikwa chini karibu na nyumba yangu, mama yangu pia anasikwa pale. Kama ile siku Yesu atarudi kweli, ile imeandikwa kwa Biblia, mama yangu akiamuka, baba yangu anaamuka, ile ni soko la muka huko chini. Na lakini msioji wangu sasa watu wanataka kuamuka. Wengine wameamuka na nyata, wengine wameamuka huko nyumbani, wataamuka wapi na wapi? Hiyo ni umaskini kubwa sana. Hati tukisema unasikia tumesika uchumi. Ya nini na una samba? Unasemanga sisi atulimangi. Jaribu kama unaenda kandiba saa hii. Avakado inatoka Nyanza, unasema inatoka Kisii. Zile vitu za Kisii wanausia watu wa Nairobi. Mimi mahali natoka Wendo, hakuna mkisii analeta anga avakado huko. Sisi pia tuko na avakado. Saa hii tunakula. Na tumesiba ya kutosha. Hata tunge kwa tumekula. Kwa ninge kwa naongea na sauti kama hii. Yeah? Leta mtu wa sento naongea na hii sauti. For 30 minutes kama hata collapse hapa. Yeah? Tunataka kumwambia watu wa sento lukweli. Time imefika. The kingdom of God iko karibu. Paka siku gani utasema we change. Change, change. Hati mtu wangu, mtu wangu, mtu wangu. Na kashangu wakiongea naongea matope. Yes. Unasema kashagwa 2032. 2032 kashagwa kiingia. Ile shamba huko nayo kadogo hiyo bado atachukua. Juu kusema tu kweli. Hao walilaniwa na shamba. Tunasema na bado tutarudia. Walilaniwa na shamba. Na tamaa, tamaa mingi. Sasa umekufa unaweza unaacha pesa kwa account. Unaachia nani? Unaachia ule atatembea na bibi yako na wewe uko kaburini huko. Bwana nasema hivi. Achievement ya Kenyatta ya pili ni tamaa, tena ni ubaguzi. Kenyatta ndiye mtu ya kwanza kubetroi maumau. Endo somi kwa historia. Mpaka maumau walikuwa nataka hizi masamba. Kenyatta alikataa kuweka maumau. Eh? Mpaka wale wakadecide 1965 waliuli kwa mstuni. For 2 years wakapigana na Kenyatta. Juu Kenyatta alikuwa na tamaa. Na hiyo tamaa ndio wako nayo mpaka saa hii. Jaribu kama unaoa Kikuyu kama una pesa. Kama hizo vitu zako uko kwa nyumba yako ukapata. Ndio hapo kesho. Hautapata. Ndio hapo. Hautapata. Juu wako na tamaa. Hutajui kuvumilia. Nataka kumwambia hawa hivi. Kama ni kuchange, lazima watu wasendo wa change ya kwanza. Sisi wajaluo tumeshakubali kuchange. Hata tunaomba 2027 sometime na isa support mtu. Na utaenda. Hata kalonja kisema tuende kwa barabara. Kini soka soka sababu gani kai kwa nyumba. Na nataka change. Hey. Kama atafaulu ya ingie. Akumbuke wa Jaluo. Tumezate seta ya kutosa. Jaluo ndiye mtu. Anaesa oa kabila zote hapa Kenya. Upende usipende. Ukasirika ukwete kukasirika. Jaluo ndiye mtu moja. Anaesa kuwa na bibi kumina. Na wote wako na mimi. Jaluo. Jaluo moja tu peke hivi. Anaweza kuwa amezaa na bado ataenda samba. Wewe unasema Jaluo alimangi. Wewe umesaona Jaluo? Umesaona Jaluo? Kwa nyumbani hajanaona. Angalia tawele. Amenona huyu ni Jaluo. Hata ukiangalia wale wako na kitabu mosto vile ni Jaluo hata tunajigamba. Tunajigamba ile kitu Mungu ndiye atatupea. Yes. Kwani mimi Mungu mimi asikuandikia mamanga barua ati nizaliwe Jaluo na mimi Jaluo bado najigamba. Na sisi hatuna ukabila. Hata ukikuja nyumbani unataka mchana atakupea huyu ni sisi wangu. Kwani tamuoa? Eh? Umesaona mtu ana change? Msichana na pesa. Hadi nimekuletea mahali unataka pesa. Unalazimwa na pesa.
Hiyo ni central peke yake. At least wakamba unapeleka mbuzi. Wajaluo na walosi tunaleta ng'ombe. At least, aje unisabie pesa, wanda iwan mpaka pesa hata kufanya nini? Nataka kumwambia hawa. Vile nilikuwa nasema, Jaluo anaweza kuwa mluya masemeji. Jaluo anaweza kuwa oa mkamba hata rudi. Unajua tu mkamba. Jaluo ni afuna nguvu. Jaluo anaweza kuwa mtu kana. Lakini kufika Kikuyu, Kikuyu hawezi kuwa Jaluo. Sababu gani? Nguvu hakuna. Umekula changa, unarudi na pale. Unakula mguka, unarudi na pale. Na msichana pia anataka sabiti. Wapi? Hauna. Hata kama watu wanachukia wa Jaluo, mbele ya Mungu sisi tuko mbele. Kama unasemanga Luo Nyanza, Luo Nyanza, one day take time yako, enda Nyanza, utapata ni green. Sahi pia watu wanavuna mahindi. Na tunajikamba, mimi kama nataka mahindi, napigia tu mamangu simu. Mama ni mama, hata kama si kutuma pesa ataniwekea. Sija tuma pesa ya kulima huko. Lakini mama yangu atasema, we unateseka na mama nani? Hawezi sema ni baba, anasema unateseka na mama nani? Kesa asubuhi unasikia nimesaweka kwa Tanzania endea na naendea gogoro tisa tena avocado juu na samaki juu. Hey, unasema jaluo eh, hata msichana anatamani tu ndio mtu peke yake kuna ndevu. Ukipata mkamba kuna ndevu ama msento la kuna ndevu amelaniwa. Mlisa nipata ndevu wapi? Mlisa. Baba yake si mkuzi, si mzi, si msento. Baba yake ni Jaluo mama Mluya. Nataka kumwambia watu hivi. Time imefika. John the Baptist alikuwa anasema, kuna mtu anakuja nyuma yangu. Siwezi hata sifanye hata kutoka kamba ya geti yake. Ndiye nasema wa Kenya. Lazima tukae rada 2027. Sasa hii huyu jamaa amekwamilia hapa. Amekwamilia hapa. Sasa hii watu wanadharau Raila Muludinga. Namalizia. Wanadharau Raila Muludinga wanasema mara oh, huyu mzee. Bwana yako ni bwana yako ile siku atakufa. Utapata kile songa nitakukula na kuache na shilingi uone. At least ule bwana yako alikuwa anakunywa pombe na analala kando yako. Nasema hivi. Unasema ngara Raila Muludinga ni nini? Kumbuka tu watu. Hadi wanasemanga hadi Kalonzo aweze chokoa hadi Kalonzo hadi si strong. Bwana kuna mwanaume si strong. Kwa nini Kalonzo aweze pea mtu mimba? Unasema si strong. Hakuna watoto. Nataka hakuna mtu alikuwa wiki kama Kibaki. Hakuna mtu alikuwa wiki kama Kibaki. Tuoto. Kibaki karibu akufe pale. Hii Mombasa Road. Wakienda kampeni ukambani. Raila Muludinga. Na hiyo fala unasema watu wa maandamano. Raila Muludinga alimbeba kama brother yake mkubwa. Wakamleta hapa Nairobi. First aid. Mama Lucy alikuwa wapi? Kama unataka kuja watu wa Central, si uwezi trust sana. Mama Lucy alitoroka. Akaja Raila Muludinga na Kibaki. What next? Raila Muludinga alisapiga sababu akasema, "Huyu jamaa nikiacha hapa, Moi atamuua." One by one paka Europe. Raila Muludinga kama mimi ni mtoto mdogo, anakuja Migori. Anasema Kibaki tosa mbele ya Mungu. Raila Muludinga wewe kasi kumingi sana. Kibaki tosa. Lucy Kibaki alikuwa wapi? Alitoroka. Kibaki akarudi hapa Kenya. Hata hiyo umwambie mtu wa Central baada ya wezi sikia. Anaona tu Raila Muludinga ni shetani. Eh? Benefit wamezapata kwa wajaluo ni mingi hata kuliko zile tumepata kwa juu. Benefit tunapata kwa watu wa Central ni matusi tu kwa Raila Muludinga. Hakuna kitu kingine. Raila Muludinga karudi hapa kapiga campaign. Yeye ni yale the late kijana wa Malwa. Akina Mudi ya Uori. Akina Jari Tingili. Mpaka Kibaki mwenyewe anabeba Biblia kama mguu iko hivi. Ajui yako wapi? Raila Muludinga amesimama kando yake kama brother yake kweli. Anakuja anapea Raila Muludinga minister for road atukukata. Akamwambia Raila Muludinga hivi. Hadi maliza na kijana wa Malwa nikupe. Wait a second. Raila akamwambia due to mimi napenda wa Kenya wote. There is no need ni uwe semeji. Eh? Hata Masaki kijana wa Malwa alikufa. Raila Muludinga alikuwa anataka wait a second. Hakuwa anataka. Na kila kitu Raila Muludinga alikuwa anapiga campaign cost, campaign Nairobi, campaign Nyanza. Na tulipea Kibaki kura. Vile walikuwa wanataka. Alafu unapata kama umbwa.
anadumwa karao. Mtu hajasoma, masomo yako ni chini. Hata shetani amesoma kuliko wewe. Unaenda unapiga gari ya huyu dinga risasi. Umelaniwa. Na tena unaongea mbaya. Nikisummarize nasema hivi. Wa vijana, time imefika. Nasema mama hii imefika ni ukweli. Kama msifanyi kazi muambie fanya kazi. Kama mfanyi kazi rudi. Hata kwa nyumba yako kama hizi pea bibi mimba wewe si mwanaume. Wewe ni mwanaume ya nini? Pea bibi mimba uchenje jina. Mimi naitwa Songa Songa. Sasa nikimpea mimba zae, nitaitwa baba nani? Nimechenja basi sijachenja. Ya kwa prodo unaitwa tuna jina ya Songa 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 Songa. Change jina. Kalonzo. Kalonzo. Time imefika. Tunaona kama baba yela mulodinga God willing atujui vile anapanga. Lakini passport wako hizi panga naye mabaya. Kalonzo kwa zimio yende passport. Followed by wengine. Unaona? Sasa kama unataka kugawa shamba, unaanza na ndalaso. Unaanza na passport. Wajaluo unaanza na passport. Wewe unapea baraka, siende anakaa kama baba yako. Tunamwambia Kalonzo na Wakamba hivi. Mambo ya muguka na unasahau kuchukua hili. Unasahau kuchukua hili. Walikuwa nasema wajaluzi ni wabaya. Time imefika. Time imefika. Kalonzo lazima ukibili. Hiyo mambo yako ya partisan. Ya mwisho baba. Mambo ya Kalonzo ya partisan. Ati anaenda na kani imani chungwa. Kwani Kalonzo na imani chungwa nani mkubwa? Kusema tu kweli. Kalonzo ako na miaka ngapi? Imani chungwa ni rika yangu. Hajanisina na 20 years. Na Kalonzo amenisina na 30 years. Ati Kalonzo bado anabeba kitu hivi. Anataka na imani chungwa. Kwani ni certificate ya mchezo? Kalonzo hajana partisan. Rudi bila Raila mrudinga bado kuna nguvu na huyu ndiye baba tunajua. Endo chukue blessing kwa baba. Saa hii ende na baba hapa na hapa. Baba akienda kuria aende kuria. Anza campaign kama una pesa toa baby tutachanga.